So hi guys, welcome back to my YouTube channel. And as you guys can see, I'm in another setup. So I'm here with, you guys will see. So I want us to do a challenge that I've never done this before in my video. So my friend, who I'll be introducing shortly, will guess lady things, like female things. And I hope it's gonna be entertaining. And with no further ado, let's get straight into the video. So guys, this is my friend. I want him to introduce himself to you. And he also has a YouTube channel that we'll be also shooting for his channel. So I'll put it down below. Like, go and watch the video that we'll shoot today. So let him introduce himself. Hi guys, I'm Maina, and nime yitu hapa na Ann. She's my friend. Yeah. Good. So let's do this, ndo. So I'll be posting. I'll be showing him a photo of something, and I'll be posting it hapo chini, and then you can say it together with him. You can, this video is fun, you can even watch it with your boyfriend, and we see how well men know girls things. Okay, yeah, so let's start with the first thing. So I have some on photo and others physically. So number one, you ready? Niko fiti. You guys can see the photo. What's that? What? Guess too. Jesus! Skia, I think that. For shaving. So, guys, akishindwa namwambia. So, hii ni birth control. Birth control? Ina control? Inaitwa IUD. Birth control, ati ina control. Sasa ukioga ina control nini? Si ya kuoga, ati ya ukioga. Si iko na birth. Ya kuzaa ina control mtu asizae. Oh, ni kama mashindano. Sasa hii inaekwa wapi? Tuko ndani. Ndani ya nini? Acha tuko hivi nje. Kondani, wajua tu kondani. Sikuambi umeshindwa, nimekuambia ni it's birth control, right? Umeshika? On to the next thing. I want nimeanza on a very high note. Let me take it a little bit softer. Kindly. Kindly? Kindly. Nakuna kusoma. Ini. I see your knee. But he was close. Tumpe tu hapo Mark. The next thing. Acha nikuangalilie yenye si ngumu. Ah, this one I know. What is this? Oh, ile ukipa kwa makeup. Ile yenye napiga nguo hivi. Makeup brushes. Hiyo. Niko na best yangu anafanya makeup. Niliona akifanya. Makeup box. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Ini makeup box. Si, hizi ni makeup. Sasa kwa nini unasema makeup box? Juu ni sanduku. Juu si. Si hizi ni colors. Si za makeup. Hii inaitwa eyeshadow. Eyeshadow palette. Ati makeup box. Sawa, next one. Nianze hizo zenye niko nazo ama tumalize hizi kwanza? Maliza tu hizo. Hizi si zile mwanangu ukienda massage. Si umelala hivi kwa massage. Zile vitu naekangu hapa. So umesema hii ni ya kuwekwa kwa macho, Maina, surely. Wala hizi iko.
Kwani uendangi massage? For real, wacha cucumber. Cucumber si zile za cucumber, cucumber. Kuna zingine zinakaa kama kama tissue. Wrong. Hii ni ya ku blend foundation. Okay. Kama so ni kama zile brushes zenye ulisema. Unajua sasa sijui kama unadanganya ama unaniambia ukweli. You think say they wise? You are a mumu man. Scared this guy. Oh my god. Na, lakini watasema mimi nakwambia sasa ukipaka makeup ukitaka isit vizuri unapaka na hiyo na ile ya kugonga gonga hivi yenye nimesema si hiyo hiyo ni brush zinafanya the same thing. Oh, I got you. Sawa, so next on to our next thing. Sasa nasema nini hapo? Si mimi nakuuliza hii ni nini. Hii ni kufanya face yako kuwe smooth. Inatumika aje? Unajua inafanya face kuwe smooth lakini, si ndio? Inatumika aje? Lakini inafanya kuwe smooth. Si ndio? Hiyo ni one of its uses. Iko na a lot of uses. That's just one of the many that it has. Sasa angalia nashika ndevu na hakuna. Sawa, acha nikuulize tu basi, nikikupea clue. Inatumika ikiwa kwa steamer ama acha nikupe uone. Eh, hey, inatumika ikiwa kwa steamer. Tumeona hii waya. Anyway. Haiwezi kosa steamer. This hii inaitwa electric face mask. Ina prevent anti-aging. Aging ni? Spots. Like usizeeke. Na kama miaka inataka uzeeke. Si sasa si technology squeeze si lazima. Nikuulize mtu wa 70 years akiweko hiyo atakuwa kaa yeye. Imagine guys. 70. Aizi unatupiga. Walai. Inaitwa electric face mask. Si unajua za face mask za kawaida. Azipata. So now this is electric. Oh. So you me wrong. Yaani hakuna kitu amepata so far. Amepata ile ya brush. Ile hivi. Na umesema uko na day, macho una adabu. Unachoma. Sawa. Oh my god. Hizi ni vitu mbili, kuna hii na kuna hii. Stabilizer. Damn! Stabilizer. Maina. Unaona hii after umefanya makeup ni ile ya kufanya hivi. Kama hivi. Yaani na umepaka makeup. Yaani ile after ina smooth. Ile preparation. Uongo bana. Uongo hiyo. So, nikwambie umeshindwa. So, hii moja inaitwa gua sha. Hii. Gua sha ni hizi zote unatumia kufanya skin care. So, gua sha inatengeneza blood flow ya kwa uso yako. Si ndio nimesema. Unasema hivyo, umesema makeup. Hivi lakini si bora na scrub. Umesema makeup, si amesema makeup, umesema makeup. Lakini si bora na scrub. That's wrong. Hii nyingine nayo inaitwa face roller. Ni ya kufanya product yako is spread smoothly on your skin when you're doing your skin care. Hizi ile nywele unaekanga nywele alafu na vuruta hivi na kwa lines. Nauliza tu. Guys. Ine hivyo nimekwambia ukipaka, no, lakini hiyo yenye nasema unajua. Usifanya skin care. Usifanya skin care. Kwa nani? To who? Ujaifanya skin care kwa maisha yako yote? Kwangu ama kwa mtu? Kwa si wewe ujaifanya skin care. Eh, hey, kwa skin care yangu. Hey. Natural man. Lol. Ya mwisho. Ini. Ini cream. Hey. Acha nikwambie ni ya nini hapa. Waje labda nimepata. Sawa, in nimepaka hii nini? In nimejipaka uso. Hii. Eh. Hey. Sina maana ni mweupe. Si unajipaka ukifanya? Sikuongeze hii. Unaona hii kupaka rangi, unaweka rangi. Eh?
umepata. Anasema rangi, it's called foundation. Hiyo jina nilikuwa natafuta. Two. Ya mwisho. Umepata two things only. Kuna mtu anayezijua hata moja? Nai. Hizi ndio nilikuwa nakwambia. Hizi ndio nilikuwa nakwambia. Za kuweka kwa macho. Za kuweka kwa macho hivi na ulikuwa nakata. Sio zinaitwaje? Sijui vile zinaitwa lakini hizi. Hizi ni za kutoa makeup. Kwa macho? Unapaka product ya kutoa makeup and then unajitoa nayo ama unapaka maji. Lakini hizi zinaweka kwa macho. Na mbona ulikuwa nakata? Ukifanywa face steaming. But see, huko unasema hizi. Nilikuwa nasema hii. Sawa basi. So, tumemaliza za simu. Tuko on to the next thing. Jesus. What is this? What guess to? Hii ni eyeshadow. Hizi za hapa zinatonga. Eyelashes. Hizo, Ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Sisa kuweka. That's your last... Lakini ni za eyelashes. Ya kufanya nini eyelashes? Za kutoa? Ai. Za kutoa ama za kuweka? Ya ukifanya hivi, ina roll eyelashes zako zinaangalia juu. Ndio unapaka mascara. Ifanya hivi. Wow. Tumeshika. Sasa unatumianga how long wewe kujiprepare? Kisha zoea unaharakisha. Approximately how long? Kwa hizo vitu zote umenionyesha. 30 minutes. 30 minutes nimeoga, nimetoka na nimefika town. Hii ni nini? Eyelashes. Hizi nazijua. Amepata tatu guys, out of over 10 things. At least, si yuko mbali. Najua hata chemistry ilikuwa nipo tu. Hii naijua. Hii niliona. Niliona hii pakijipaka asubuhi ya kutumia hii. Hii naitwa? Kana niangalia. Anataka kuona penye sasa inaweza ingia. Ya kufanya hivi nywele. Hey. Kufanya nini? Hivi. Si kama kichanuo lakini. Inaitwa aje kwanza? Hii. Ukijua inaitwa aje na peso. Wallahi. Sara nyuma so. Nakupea so. Mbona si dhao? Nakupea dhao bas. Sijui. Hivyo ndo dhao imekupotea. Rajua tukitoka hapo tena kubai lunch. Zinaitwa aje? Zinaitwa tweezers. Tweezers. So tweezers ni za kunyoa eyebrows. Unanyoa? Na mkonyo. Mkonyo kidogo. Ayumizi? Nechongo? Hiyo ni hiyo kazi na. Sa unavurutanga hivyo? I'll start it. Thank you. Sawa. Ya mwisho? Si ya mwisho. Almost done. You guys can see? Lipstick. Are you normal? Are you normal? Tumfanyia nini? Wala hii nini? Alizi chini. Tampon. Unajua tampon? Ni kama pad. So tampon guys. As a little tampon. Sa unatoanga inakuwa kama pad? Ni ya kuinsert. Yani ujui? Nuko na bibi. Kuinsert wa? Sa hata kama ni kwani nitashughulika na hii kila siku akijifanya makeup? Hii si makeup. Hii sa ni kazi yake ni? Si ni kama pad. Unavaa? Don't look at me, man. Walai, kuna wanaume wengine ambao wamepata zero. Si hata yeye mimi nimepata tatu. Sawa. Second last thing. Hiyo walai naijua. Hiyo, leta hata niko. Naweza ifungua?
So this is sawa, sema kwanza. Hii, hii ni nani? Ona zile zenye zinatoka ngapi? Kai. Ama isi Q-Tex? Isi Q-Tex. Je, nishipa kati Q-Tex? Si isi Q-Tex. Isa ni? Ama ni lipstick. Sema moja, umesema Q-Tex lipstick ya huku ni ya wapi? Lipstick. Lipstick. Usi. Ati ni ya kujipaka. Lakini nimejaribu. So guys, our final thing, msijali nimeka vitu hapa kwa floor, kwa on top of something. So, acha niwatolee ndani muone venye zinakaa. Hii niliona wapi? Yo, Hii. Hii. Unaekanga ndo uzuie nani? Uzuie? Unaekanga hapa? As a reflected. Ni ya kufanya? Hii? Ukipaka makeup? Kama ujui useme, stop wasting our time bana. Nya nini? Unasema sijui. Pass. These are called pimple patches. Pimple patches. Ukiwa na pimple, unaweka penye kuna pimple ukilala. And then ukiamka, pimple inakuwa imeisha. Instead ya kutoboa hivi. You know what you guys do? My knock. Trucks. It's medicated. No, inaitwa acne plasters. Sasa? Lakini at least nilikuwa na clue. Sasa, ukuwa na clue. Sasa, umesema inaweka hapa. Unaweka, unaona ukiwa na pimple kubwa, unaweka hii kubwa. Ukiwa na pimple dog, dogo. Dogo. Unaweka hii kadogo. How was the video? Umeuma inje. Sijauma inje. Umeuma. Imagine you're better tano. I hope you guys enjoyed this video. Half of it. Ujapata tano. Maswali zilikuwa ngapi? Wale ni baratano. Nilikuwa na 12 things. Ni baratano. Ujapata tano. For real ni baratano. Nimepata lipstick. Nimepata ile ya hivi. Nimepata hii ingine ya macho hivi. Hizo ni tatu peke yake. Na ile ingine, kuna ingine umeonyesha. Sawa. So, I hope you guys enjoyed this video. We've come to the end of our video. Mazee mimi nashukuru hapa. What do you have to say for yourself kwanza? About the video. I have a YouTube channel, guys. Link iteko hapa hivi chini. Go subscribe also to my YouTube channel. One love maze. Na nimeenjoy kuwa hapa. Nitarudi tena na tena na tena. Au sio? So what do you have to say in regards to girls things? Let me tell you guys. Madam. Mi ndo nasemanga hata mi kwangu. Dem ndo endaga kuoga kwa kwanza. Hata wanaume wote ujua. Atakubaliana na mimi. Si wanaume tukaangi bafu. 30 minutes kujipaka hizo zote. Umetoka, wewe umeoga ukiwa mwanaume na ushatoka na umefika tao. Na ukaenda. Yeye bado hajatoka home. Unaona? Kama saa hii tulikuwa tuanze video 2. Sikuwa na feel poa. What is the time? Sikuwa na feel poa. 5:17. 5:17. 3 hours. Anyway guys, thank you so much. Bye. Bye guys.